Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, kipenda nite AJB, na Anwangeshi ni msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara. Karibu mtazamaji, mie niite Gladys Mungai. Na madaktari katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wametoa risasi iliyokuwa kwenye kichwa cha Boniface Mwangi, raia ambaye hakuwa na silaha, alipigwa risasi na polisi siku ya Jumanne jijini Nairobi. Mtazamaji, katika taarifa iliyotolewa leo kwa vyombo vya habari na hospitali hiyo inasema kwamba Mwangi yuko katika kitengo cha wagonjwa mahututi ingawa hali yake ingali mbaya. Kaimu afisa mkuu wa hospitali ya Kenyatta, Daktari William Sigilai, alithibitisha kwamba wagonjwa 16 wanaohusishwa na maandamano hayo wametibiwa katika hospitali hiyo. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakati huo maafisa wa polisi waliohusika katika kisa hicho cha ufuatilianaji wa risasi wamekamatwa. Maafisa hao ni makonstable Clinzy Baraza Masinde na Duncan Kiprono. Boniface Mwangi Kariuki wa umri wa miaka 22 anapigania maisha yake baada ya kupigwa risasi kwa karibu jana kwenye maandamano yaliyozua ghasia. Madaktari katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta leo walifanikiwa kuondoa risasi kichwani mwake na yuko katika kitengo cha wagonjwa mahututi akipumua kwa kutumia mashine. Kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani. Na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka, lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani ukilinganisha na jinsi alipofikishwa hospitali. Babake Jona Kariuki amesema kuwa Boniface aliondoka nyumbani mtaani Makadara jana asubuhi akitumai kujipatia riziki ya kumkidhi juma hili. Mungu asaidie tu apone na serikali wache hiyo mambo ya kupiga mtu innocent. Juu huyo ni kijana anajitafutia mali yake, alikuwa anauza maski, si kuiba, alikuwa anaiba. Na hakuwa hata ameshika mawe ati anataka kupiga polisi. Na kila mtu anaona hata vile alipigwa. Watu 16 wametibiwa kutokana na majeraha mbalimbali, huku wawili akiwemo Boniface wakifanyiwa upasuaji. Masaa 24 ya kwanza ni wakati muhimu sasa ambao tunakumbana nayo. Ni vigumu kusema kwa sasa jinsi mambo yatakavyotokea. Kwa hivyo tutahitaji muda ili tuweze kutathmini hali yake, na ndivyo nimesema kwamba kila siku tutaweza kuwaeleza jinsi anavyoendelea. Wanne zaidi watafanyiwa upasuaji leo. Waandamanaji 9 walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Mgonjwa mmoja ambaye bado hajatambulishwa ameripotiwa kupasuka fuvu baada ya kugongwa kwa kifaa butu. Philip Okech ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu na pia mwandamanaji ni miongoni mwa wale wanaoendelea kupata nafuu. I was shot two bullets, one at the arm, another one at the neck. The moment I was shot, I got unconscious, and I got consciousness at around 7 p.m. at Kenyatta. Goons were being protected by police, and the police attacked this young man who was trying to eke out a living by selling masks, who was very peaceful, he was not looting, was not doing anything, and they protected the goons. And as a result of that, we need proper intervention. Boniface Kariuki mwenye umri wa miaka 22 yupo katika chumba cha wagonjwa wenye hali mahututi, yu hai, anapigania uhai wake. Risasi imeondolewa, ila swali kuu ni je, ni nani atawajibika? Nikiripotia Darubini kutoka hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta, mimi ni Ben Chumba.